Najiuliza swali, kama heaven ingekuwa mtaani tungebadilisha tabia ama tungebadilisha mwili? Akina Vera Sidika wangeomba msamaha ama wangeassume that kuna venye wako kosea Mungu wao? Je, Victor Kanyari angebaki kuwa pastor? Juu siku hizi nasikia kanisa si nyumba ya Mungu tena, imegeuzwa duka ya mhubiri. Rest in peace Wangari Maathai, mafunzo yako nitatunza. Kama heaven kuna upandaji wa miti, then itafurahia kula matunda. Kama heaven ingekuwa duniani, tungeshikilia dini ama tungeshikilia NASA ukatili na starehe? Najua paparazi wangeandika news ndio kwa media wapate views. Ungesikia TJF ameonekana leo akikula na Yesu. Ningekuwa natembea peponi penye alilazwa Bob Marley, Tupac na pia Bruce Lee. Rest in peace. Maisha ingekuwa na kikomo, najua tungeishi miaka milioni. Maybe malaya wangeacha ukahaba juu pengine Yesu angekuwa jirani. Walevi wangekunywa nini kama binguni kuna kila kitu lakini hakuna club? Tungeishi maisha ya kifahari juu kila mtu angekuwa tajiri na gari. Kama pesa ni sabuni ya roho, mbona matajiri huko na roho chafu? Najua heaven ingekuwa duniani, watu wangeishi wakiwa free na si Freemason. It's Jeff, the poet.